tutaangalia baadhi ya nukat au vipengeli vichache vya muhimu ili Ramadhani yetu iweze kuwa sawa pale ambapo tutaingia katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, katika masharti ya ibada ni mawili. Moja ni ikhlas, ibada ifanywe kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni sharti la kwanza, ifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili ni mutabaa. Kila ibada haiwezi kubaliwa mpaka ndani yake kuwa na mafunzo na utaratibu aliyokuja nao mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi tuweza kuita majlisi yetu hii ni ya kujifunza yale ya muhimu ili tuingie katika ibada ya Ramadhan na funga yake na ibada zinazopatikana ndani yake tukiwa ala basira, ay liyahya man hayya an bayyina wa yahlika man halaka an bayyina. Kila mmoja aishi atakayeishi katika hali iliyokuwa na ubainifu ya wazi na kiilmu, na kila mmoja apotee lakini hali ya kuwa ashawekewa jambo wazi. Tutapita kwanza kuangalia saum, jinsi wanazuoni rahimahumullah walivyoizungumza. Kifupi, saum, neno saum lenyewe ni imsak, ni kujizuia. Waweza kujizuia na kutembea kwamba mimi najizuia leo sitotoka nyumbani kwangu kwa muda fulani, siku mbili au siku moja au masaa kadhaa, au najizuia kutozungumza na mtu fulani, au najizuia dhidi ya kufanya jambo fulani. Hiyo pia inaitwa saum katika medani ya lugha ya Kiarabu, kama Allah alivyozungumza hiyo katika aya ya 32 au 33 hivi ya sura ya 19 sura Maryam, alivyokuwa akisimulia kisa cha Maryam alayha salatu wassalam, akasema inni nadhartu. Aya imeanza mwanzo, historia ndefu kabisa. Allah akamwambia ukikutana na watu basi waambie haya maneno, inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mola wangu mlezi, sauman, ya kufunga, ya kujizuia. Lakini saumu gani ilizungumzwa hapo? Alla, tusizungumze, alla ukallima al-yawma insiya, siku ya leo nisizungumze na yeyote yule. Hii ilikuwa ni saumu lakini ya mazungumzo. Haina lazima sana saumu katika lugha, lakini inatukurubisha katika maana ya lile ambalo tunalifanya la ufungaji wa saumu ya Ramadhan na saumu zingine. Katika sheria, tukizungumza sheria, maana yake jambo hili katika sheria ya dini tukufu ya Kiislamu linatambulikanaje jambo la saumu? Katika mambo ya taarif au definition, yani maana ya mambo, huwa kuna aina mbili katika kuelezwa kwake. Kuna shar'an, kisheria, maana yake Qur'ani ama hadithi ilivyosema, na kuna istilahan, kiistilahi, maana yake wanazuoni walivyoleta maana ya jambo hilo. Kwa hiyo ukisikia kisheria, maana yake hili lina dalili katika Qur'an au na dalili katika hadith au vyote viwili. Saum yenyewe ina dalili katika vyanzo vyote vya sheria. Vyanzo vya sheria ambavyo hutumika katika dini tukufu ya Kiislamu, si pahala pake kuvitaja, lakini kwa haraka haraka ni Qur'an, yani maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala; hadith, yani mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam; ijma', yani makubaliano ya wanazuoni; qiyas, yani vipimo vya kisheria. Haya huitwa masadir at-tashri', vyanzo ambavyo ndivyo tunavitumia
kutohoa sheria mbalimbali za Kiislamu. Kisheria anasema huwa al-imsak anil akli washurbi wa jami'il mufattirat min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Saumu katika sheria ni kujizuia anil akli, dhidi ya kula chochote kile, washurbi, na kunywa chochote kile, min tulu'il fajr, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Wal mufattirat, na chochote kinachofunguza. Swala la kunywa kujizuia nalo tunalifahamu, swala la kula kujizuia nalo tunalifahamu, lakini na chochote kinachofunguza, hapo ndiyo yanaingia mambo mengi ambao baadhi yake tunaweza tukayataja, lakini pia yamegawanyika ni kwenye mapote mawili. Kuna asriyan, kuna mambo ya kisasa na mambo ambayo yanafahamika. Katika hayo ambayo yanafahamika, uharibu saum pamoja na jimaa, mtu kutana na mwenza wake, ni mashuhuri, au kuingia katika ada mwanamama, ima ya baada ya kujifungua, yani nifas, au ada ya mwezi au hedhi. Haya yanafahamika. Yanaingia mengine, kuna al-ibratul mughadhiya au al-hubub al-mughadhiya au nuasriya, sindano ya shibe au vidonge vya shibe. Mtu unapigwa sindano ili usihisi njaa, mtu unakunywa vidonge ama kidonge ili usihisi njaa. Haya yakajumuishwa miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu saumu. Lakini mingine ambayo wanazuoni wameyazungumza sana ni suala hijama, kuhumika, kupiga chuku ama kutoa damu chafu katika mwili. Hili wanazuoni pia wamekinzana sana katika kulitazama, juu ya kwamba linaharibu saum au aliharibu saum. Na hili wamekwenda mbali kupitia hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliyosema, aftara alhajimu walmahjum. Ikitokea mtu amefunga au watu wawili wamefunga na mmoja akamfanyia tiba hii ya kumtoa damu ya hijama, basi saumu hapo imeharibika ya mwenye kutolewa hiyo damu chafu, na pia hata mtoaji wa damu chafu naye pia funga yake imeharibika. Gogoro likaja hadithi hii, kuna baadhi ya wanazuoni hawajaikubali, wameidhoofisha, na baadhi wakasema hijama inafunguza saumu. Lakini wanazuoni wa zama hizi ambao wamebobea katika masuala ya ilmu ya sheria ya Kiislamu na masuala ya tibi ama utabibu, wakaungana na kundi ambalo linasema mtu atakayetoa damu basi saumu yake imeharibika, na wakaliunganisha hilo pia na pale ambapo twaenda kujitolea damu kwa ajili ya mgonjwa fulani, wakasema hili linaingia kwenye kundi lile la hijama, kutoa damu kwa ajili ya tiba. Istidlali yao ilikuja kwenye madhara yanayopatikana katika mtu ambaye hujitolea damu kwa ajili ya mgonjwa au hutoa damu kwa ajili ya tiba. Tena wakarudi mbali zaidi, wakaangalia hata hekima ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ya kuzuia mwanamama ambaye anakuwa amekwenda katika ada ya mwezi au anakwenda katika ada ya baada ya kujifungua. Wanasema wanazuoni, huyu mwanamama hupungukiwa nguvu katika mwili wake, na kuna baadhi ya protini katika mwili wake zinapungua.
Kwa hiyo hali yake ya kimwili inakuwa ni dhaifu. Ni hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Karne 14 zilizopita Mtume alishabaini hili kupitia mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanajaribu kuangalia hikma, kwa nini mjamzito mtu ambaye amejifungua au mtu ambaye anaenda katika ada ya mwezi, kwa nini afungi? Na madhara haya hupatikana kwa mtu anaofanya hijama, kutoa damu chafu. Mwili wake hudhoofika na baadhi ya vitu mwilini hupungua. Na madhara haya hupatikana kwa mtu ambaye hata hujitolea damu kwa ajili ya mgonjwa. Mwili wake hudhoofu na baadhi ya vitu mwilini hupungua. Ndio maana unaambiwa ukitaka kutoa damu, umeshakula? Unakuuliza madaktari, ushakula? Una umri gani? Kuna umri kuanzia 18 kwenda juu. Na kuanzia nafikiri 52 au 60 hauruhusiwi. Na unaambiwa baada ya kutoa tu pata kitu ambacho kina asili ya glucose, kurudisha nguvu za mwili wako. Kwa hiyo haya pia tunasema, tunakusanya kwamba kutoa damu kwa njia ya hijama ama utoaji wa damu chafu, na pia hata kujitolea damu kwa mgonjwa, hili pia haliruhusiwi kwa mtu ambaye amefunga, na akifanya hivyo basi saumu yake imeharibika. Almahjum, twende kwa mtu ambaye anamtoa damu mwenzake. Sasa kauli zokuja za wanazuoni ni dhahiri, huyu hana saumu yake, ipo kama kawaida, wala haijaharibika. Na utaona hilo tukifungua milango mingine. Daktari anatakiwa amtoe damu mtu X ili aende damu hiyo kaweke kwa mtu fulani anaumwa. Kwa hiyo tunasema daktari aliyofunga saumu hana. Kwa hiyo tunakusanya hapo kwamba saumu ya mtu ambaye humtoa mwenzake damu, hiyo saumu yake bado ipo. Tupo katika kipengele kwamba saumu ni kujizuia kunakokula na kunywa na vyote vinavyoharibu saumu, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndiyo taarifu ya saumu. Kwa kuwa tukisema hii taarifa ni ya kisheria, yahitaji dalili katika Qur'ani na Sunna, basi turejee katika aya ya 183 sura ya 2 Suratul Baqara. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmeandikiwa juu yenu funga kama walivyoandikiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hii ndio aya iliyosema alaikum, maana yake furidha, kumefaradhishwa juu yenu. Ni jambo la wajibu, jambo la lazima, jambo la faradhi. Yote hii ni misamiati ya kisheria. Alwajib, allazim, alfard, yote inamaanisha jambo ambalo hupaswi kuliwacha.